manake huwa anapanda pembeni kule. Chenyuma huku kwamba nipa na mimi nikupelekea jaribu kutafuta mbele kwenye pale Ching Lawrence. Lakini nimekuta kwamba wanaweza kumzuia sana kwenye sikio cha ndoko ile ibali kule. Tafuta jaribu ile sanduku linapiga bana kule gogo. Afriyie pale mtazamaji. Afriyie anaangalia mali pale mkupiga na piga bao lake la 4. Alimtizama goalkeeper amesimama wapi huyo? Kijana Michael Wanyika. Na Afriyie alipiga kwenye mlinzi kwa lugha kigeni pale target tu. Alipiga sio kwa nani? Aliyeona tu kama atapiga wapi kwenye kamba zile. Na akaweza kufunga bao hilo. Bao lake la 4 katika michuano. Kijana Afriyie Francis anajipiga kifua kwamba mimi ni mimi. Kwa kweli ukiangalia mpira ule ambao ulitoka mbali, alikuwa katika aliupata mbali sana pale Afriyie chipkizi huyo kutoka Ghana, na alimuona pale goalkeeper Wanyika alikuwa eneo gani, na bila shaka ule mpira manga kwa kweli chezo anaoonyesha hapa Francis Afriyie anapachika bao lake la 4 hapa kwenye ligi kuu ya Stockholm nchini. Aliwamega pale wale mabeki pale wa Bandari, na kisha alimuona pale Wanyika alikuwa amekushatoka katika chumba chake kile cha manazi akaweza kupachika. Ni bao muhimu sana, miongoni mwa mabao safi sana naweza kusema kwamba ambayo yatakuwa yakizungumza sana katika ligi hii. Wanyika bila shaka pia atakapoangalia kile kisengere nyuma ataweza kujuta, kwa sababu alikuwa ametoka katika eneo lake lile, na Afriyie alikuwa na jicho la uoni kutoka mbali anapachika bao la pili. Wapo ndio unajiunga nasi kutoka uwanja huu wa Mbaraki.